stop. Hatujaona women rep ambaye anakusanya watu anaenda kwa kila constituency akipeana mfuko wa ngafu. Hatujawahi ona. Sasa ndio mara ya kwanza. Amemwambia Bezimba lete masanduku yako ya ninio nipatie watu wako. Akamwambia Mwinyi lete. Likoni akimwambia Mishimboko lete sanduku niangalie form za ngafu. Mishimboko anapeleka ya mtoto wake na msichana wake. That is how useless Mishimboko is. Debe tupu. One time women rep, twice MP, now the commissioner. She's useless. Debe tupu. You are watching Van TV Media, your favorite channel. Munaojiita wanati, mumeona ile kazi inafaa kufanywa kabla hujaanza kujiita mnati. Kabla hujaanza kusema mnati, sijui sisi ndio watawalaji wa Mombasa, sijui tunafaa tupatwe sisi viti. Ambieni watu wenu kwanza waanze kufahamu ni nini kura, haki zao katika kura, ni nini wanafaa kuitisha katika kaunti na ni nini ambacho kinawafaa. Kwa sababu tusidanganyane, mtu wako kabila lako alikusaidii katika kiti. Afadhali upate mtu mwingine ambaye atakusaidia na atakuwekea misingi mbinu bora kuliko mtu wako. Kwa hivyo nyinyi mnaokoroga watu mkijiita wanati, kaeni mujitambue. Wasikia watu hao Isiolo wanavyoongea. Wamuona mama huyo ana meno mengine mpaka yametoka, lakini anajua haki zake katika kaunti. Anajua nani wa kumwakilisha na si nani wa kumwakilisha. Kwa hivyo mambo ya kupigana sheria, ya kuchezeana sheria yameisha. Saa hizi tumejifunza sababu ya kupigia mwizi na faida ya kupigia mwizi ambaye ni muongo, ambaye hana maana, ambaye hana aibu, ana hata aibu za sura. Anadanganya kweupe, anaiba mchana na usiku na alikuwa mwizi tangu zamani. Tumejifunza na tumejua. Watu wa Embu ambao mlikuwa mnaenda mkimpigia Uhuru makofi, mkimpigia Gashagwa makofi. Guys, you are supposed to be ashamed of yourself. Kwa sababu mnafaa muelewe the problem ambayo tuko ndani yake. Eh? Uhuru ndo ameanzisha, Gashagwa alikuwa kwa hapo alikuwa aongei. Saa hii ametolewa yuko nje, ndio sasa anakunywa chai za na maandazi kwa kibanda. Saa zile wakishapigwa nje ndo anakumbuka wananchi. Hakuna mmoja mwema na we cannot fall in the same trap twice. Uhuru aliacha wakiwa na Raila, waliacha tukampatia Ruto sympathy vote. Alipojua Ruto ni mbaya, angemtoa ile ile first term within 2 years angekuwa amemkanyagisha Ruto kubwa kubwa. Lakini aliachana na Ruto akakula, tukampatia sympathy votes. Na Ruto vile ni muongo, maneno matamu, mtoto amezaliwa sijui ametoka katika tumbo gani, mtoto mwizi kupita kiasi, maneno yake matamu. Saa hizi hata lile jina la kumuita rais hatumuiti tena. Kwa sababu ndugu zetu wanakufa hospitali. Niko Nairobi saa hii, ukipita huku uone kile kitu Sakaja anafanya hakuna. Nairobi inaoza. Nini inaoza? UDA they are not working anywhere. Ruto yake ni pesa, hataki kuwa advise. Juzi Ndindi Nyoro alimwambia nini? Tunakopa kupita kiasi. 7.1 trillion in 2 years. That is too much. Alimweka Ndindi Nyoro ndani. Ruto has disappointed everyone. Na mahali tunaelekea saa hizi, tutakuwa tukiona hata inzi anasaa nemi ya Ruto tunachukia. Kwa sababu tumechoka. Ukifika Nairobi utasikistikia watu. Nimeenda Kawangware, nimeangalia ndugu zangu. Nimepita Umoja, nimeenda Kibira kuangalia ile Toys Market ambaye Adan Duale amekusanya watu wake wa community wanunue Toys Market watupe wa Kenya nje. Nimeenda Toys Market nikaangalia vile watu wa biashara wanavonyanyasa na watu ambao tumeweka kwenye kiti. Adan Duale saizi amefika kwenye kiti, amejua saa hii ndio time ya kukusanya to rob kile kitu tunatuloot, whatever we can loot. Why? Because we placed a president with our dirty hands. That one, everyone is looting right now. Because Ruto hawezi waambia kitu. Kwa sababu wakimwambia atamwambia mwenye ni mwizi pia, unaiba. So we are in a very wrong government. Kwa hivyo nyinyi watu wa Mombasa mnajifanya wanati. Kabla hujajiita mnati, kabla hamujamtawaza huku Mama Amina Abdalla, mkimwambia ye ni mnati. Mama Amina Abdalla anafanya kazi nzuri sana. Lakini si wakati saa hizi ya kumpiganisha Mama Amina Abdalla vichwa na Madam Zamzam. Madam Zamzam, tumempush, tumemcriticize. She has been doing her job. Hatujaona women rep ambaye anakusanya watu. Anaenda kwa kila constituency akipeana mfuko wa ngafu. Hatujawahi ona. Sasa hii ndio mara ya kwanza. Amemwambia Bezimba lete masanduku yako ya ninio nipatie watu wako. Akamwambia Mwinyi lete. Likoni akimwambia Mishimboko lete sanduku
niangalie form za ngavu Mishimboko anapeleka ya mtoto wake na msichana wake. That is how useless Mishimboko is. Debe tupu. One time women rape, twice MP, now the commissioner. She's useless. Debe tupu. Na hakuna siku nitasema Mishimboko she's working. Na whatever uko hapo nafikiria Mishimboko she's working. She's not working. She's a food of kinanani wa wanasiasa. Yeye ni aitwe juu ya wanasiasa, apatiwe chakula, apige kelele. Yeye ni pressure group. Hata Aisha Jumwa ana afadhali kuliko Mishimboko. Mishimboko she's useless like she comes. And we are going to call you names. We are going to heckle you. We are going to do anything we are going to do. Because you guys, we are paying you with our tax. Mishimboko sasa anazunguka, ana create pressure Madam Zamzam atolee, sijui Madam Zamzam ni nani, sijui ni nani. Tu umekaa hapo na kina Joe wakiwa wabaya. Mbona huku uenda uka create pressure ukasema Joe atoke na alikuwa si kiongozi? Mbona useme kina Badi watolewe? Lakini Madam Zamzam amekuja number one, akakuja tena number two mara nne. Sahi anakupita wewe kwa sababu wendo ulikuwa kwa Mombasa unasikika. Sahi sasa utaki Madam Zamzam afiki. Madam Zamzam, she's going to receipt that seat. She's going to receipt that seat again. Mutake, musitake. Hii story ya wanati, sijui munaletana watu weupe hapa, munamchukua Amina Abdalla, mumuweke ati apigane vita va Madam Zamzam. Mulimfanyia hivyo Lulu Hassan. Lulu Hassan akakataa. That is not the way to fight. Amina Abdalla, she's a good woman. Hata kama ni mnati wenu, ngojeni wakati wake ufike, atapata kiti. Lakini right now, focus yetu ni kwa Madam Zamzam. She's different na tumemsupport na yuko hivyo. Na mali akikosea, tunamwambia na kazi inafanywa. La mwisho, watu wa Mombasa, mkitaka kutoa watu kwenye viti, nyinyi watu wa Kibokoni, watu wa Old Town wenye kujivuruta karibu, watoto wenu andikwe madriver na mupatiwe matenda, watu wa sijui Sargoi, sijui wapi, eh? Mchezo wa kuenda mkijivuruta karibu na watu wenu mkikula kura na taxpayers money ambayo imelipwa na wabara na watu wengine, wacheni. Kama munataka huku Istanbul yazunguke akiwaambia unati na unati, manake yeye unati umemvaa kama vile alivovaa kanzu ya asubuhi. Akizunguka huku sisi wanati, sisi tutataka sijui old party, sijui sisi ndo watu asili. Istanbul kabla hujaambia watu ni wanati, wazungushe kwanza, wapatie education, awareness, civic education, wajue the constitution kitu cha kwanza. Cha pili wajue maana ya kura. Cha tatu wajue haki zao ndio mwanze kuleta unati. Tribalism, it does not help Kenyans. Joho amekuwa MP, amekuwa governor, ametusaidia na nini? He has looted Mombasa to the knees. Sasa munakaa hapa mkituambia wanati. Nyinyi mumekaa na wanati wenu, sasa si Aroro iko kwa kiti? Si Joho iko kwa kiti? Abdul Somad iko kwa kiti, nyinyi wanati? Eh? Piteni Sargoi mwangalie vileni kuchafu. Ni mapicha tu ya Aroro yamewekwa huko, nini kimewekwa huko? Hakuna kitu cha maana mko nacho. Alafu munakaa mkisema sijui safarini mtu wetu. Safari hatutaki kujua mtu wetu. Ule ana faida na sisi ndio tunampa kiti. Mupo. Angalieni mama huyo wa Isiolo, anaongea mpaka anasema. Nyinyi kaeni nyumbani mpatiwe wali na mchuzi, Aroro awatumie pesa, manake amechukua ma MCA wote ameweka mfukoni. Ma MCA wamewekwa mfukoni, wanalipiwa pesa za kusafiri kwenda China na kina Aroro, sijui na kina nani. You guys are supposed to be ashamed of yourself. This time Mombasa, we are not, hiyo haiendi. Kina Mili wamezeeka. Hizo ni mbegu za kienyeji, hakuna mtu anamsikiliza. Saa hizi tunaanza ground mpya. Na ground mpya safari hii. Kwa hivyo, story ya wanati mupeleke huko. Na saa hizi vile Wakenya wamechoka, vile Wakenya wanateseka, Ruto ameamua ataeka watu katika viti ambao they are unqualified. Unakutana na mkubwa wa jeshi ambaye hajaenda kwa ground. Adan Duale anajua tu kupanda ngamia. Alikuwa amepatiwa Minister of Defense. Hajui hata kushika bunduki, anajua kupanda ngamia, alikuwa amepatiwa Minister of Defense. Nurdin Haji ndo huyu, NIS. A guy who does not know what does it mean to protect our country. Eh? We are tired of this. And kitu kingine, Mr. Uhuru, please, you are retired president. We are done with you and dusted. Uhuru kaa kwako, fanya kazi yako, tuachie Kenya. Umemess vile umemess, umeloot vile umeloot. Tumeelewana. Kwa hivyo Uhuru tafadhali, hatutaki kukuona hata kwa public eye. Hatutaki kukuona kwa public eye. We don't want you to come to the politics of Kenya. Mulitumesa saizi tuacheni to fix. We are going to claim back Kenya with or without you, Kenyatta family. Kwa hivyo my friend, hii story haiwezi. Sakaja, endelea kulala, unajua wewe ni one term governor. Endelea kulala. Nairobi looks very filthy.
Eh? You want to tell me the woman who was there, she was better than you? Shasakaji, you're supposed to be ashamed of yourself, my friend. Eh? Yani saizi hata tujui tuambie, nini UDA is not performing. UDA, it's a mess.